Mbunge wa jimbo la Kibiti Ali Sefu Ungando amesisitiza kuwa ataendelea kuzisaidia shule za sekondari za msingi jimboni humo ili kuhakikisha wanafunzi wanafanya vyema katika masomo yao. Sefu Ungando ameeleza hayo katika mahafali ya sekondari ya Zimbwini iliyopo wilayani Kibiti, ambapo amesema hatua hiyo katika ikama yangu niliopewa Nyamisati mna jumla ya wahitimu 54. Hapo mna kitu na kila sababu na kazi ya kuifanya, kuwaletea chakula cha siku ya kufanya mtihani wanafunzi wote hao 54 na vitendea kazi vikiwepo peni, penseli na lula. Lakini wazee wangu Nyamisati, yako maneno nayasikia mtaani, mimi najua sababu ni miongoni mwenu. Wako baadhi wanabeza chakula chotoa. Ukimwona mtu anabeza, huyo si miongoni mwetu, si mdengereko huyo. Sisi tunajua siku ya mtihani familia nyingine inakuwa ina uwezo wa kupika chakula kumpelekea mtoto wake siku ya anayehitimu. Tukalemaliza. Lakini hata vyakula vinatofautiana. Iko familia zingine Mwenyezi Mungu alhamdulillah kidogo neema wanayo, watampikia pilau, kuku. Lakini familia zingine zipo za nongwa bile. Siku hiyo ndio kwanza kinapondwa kisambu na ugali wa muhogo. Na kinatiwa kwenye kijungu na pelekewa mtoto shuleni. Lakini mtoto wa jirani yake anakula pilau na kuku. Kwa pale mtoto kimoyo anasononeka, yani mimi baba nakula ugali wa muhogo, watu wangu hapa nakula pilau na kuku. Ndio maana nikasema kwamba siku ya mtihani chakula kiwe uniform, kiwe aina moja tu. Wewe kama tajiri ngoja mwanao amalize mtihani afu uko nyumbani ukachinjia mangombe yako. Wewe si tajiri. Lakini yeye akiwa shuleni chakula wale cha aina moja anacholeta ndugu yao mwenzao Ali Sefu Ungando ndio mbunge wa Kibiti. Kwa hiyo wazee wangu, nachoomba kutoka kwenu mnipe ushirikiano. Sababu bila ushirikiano hatuwezi kupiga hatua yale tulio ya kusudia. Lakini kuna risala zenu nilipokea kuna zaidi ya changamoto sita mwalimu. Ni kweli nazichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Sababu ziko zingine sisi kama halmashauri tuna uwezo nazo. Hili jambo la aibu kukosa hata viti, jamani viti. Hili ni kuhakikishia mwalimu anaenda kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Sababu misitu tunayo. Viti 16? Ile tutaandikia mzalala, lakini yako mengine sisi kama halmashauri tuna uwezo nayo. Hapo chetu ya ndani yapo, tunakusanya kishindo viti. Hili ni aibu, sababu ndio mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa mimi mgeni nimekuja, mwenyeji bali kwako hujafagia, nikufagilie mimi mgeni? Sababu ndio mwenyeji, tuambizane tu kweli, ndio mwenyeji njoo mgeni, mwenyeji apone, atakufagia na yao na yeye unamngoja mgeni. Hili la vitu tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini umesema una magodoro, unataka godoro moja. Godoro 154. Hili nalo nalichukua na kwenda kulifanyia kazi. Lakini swala la viti nikuuliza mwalimu, NMB ushaandikia barua kwa upungufu wa viti NMB?